Wanajeshi wa Urusi wameendelea kuichukua Donetsk, ambapo siku ya jana jioni wameripoti ya kuwa waliweza kukomboa makazi mengine katika Jamhuri ya Watu wa Donetsk. Wizara ya Ulinzi ya Urusi ilithibitisha hivyo katika taarifa hii ya ukombozi wa mji huo, huku Ukraine ikipata hasara kubwa ya kijeshi katika operesheni hizo. Kutokana na hatua kali na madhubuti za vitengo vya kituo cha vita makazi ya huko Serebinoye katika Jamhuri ya Watu wa Donetsk yaliweza kukombolewa, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imeeleza hivyo. Wakati wa operation maalum ya kijeshi nchini Ukraine, wanajeshi wa Urusi walishambulia miundombinu ya uwanja wa ndege wa kijeshi, vituo vya mafunzo vya waendeshaji wa anga zisizo na rubani, karakana zao za uzalishaji na maeneo ya kuhifadhi, pamoja na viwango vya wafanyakazi na vifaa vya vikosi vya jeshi la Ukraine na mamluki wa kigeni katika wilaya takribani 138 katika saa 24 zilizokwisha kupita. Na huu ndio mrejesho wa ripoti za operation hizo za Urusi kutokana na mgawanyiko wake wa vitengo tofauti kwa muda wa saa 24 zilizopita, ambapo vitengo vya mapigano vya kaskazini vya Urusi vilisababisha vikosi vya kijeshi vya Ukraine kupoteza hadi wanajeshi 60 katika eneo la wajibikaji huko katika mwelekeo wa Belgorod katika siku iliyokwisha kupita. Vitengo vya mapigano vya kaskazini vya Urusi vilisababisha hasara kwa makundi ya vikosi vya kijeshi vya Ukraine visivyo na rubani na vikosi vya ulinzi wa eneo katika maeneo ya makazi ya huko Marino, Novodimitrovinka na Ongroedi katika mkoa wa Sami, ambako vikosi vya kijeshi vya Ukraine vilipoteza zaidi hadi wanajeshi 60, tanki, magari matatu, sehemu ya meli ya kivita na magari 4, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imeeleza hivyo. Nacho pia kituo cha vita cha Urusi kilisababisha hasara kubwa kwa vikosi vya jeshi la Ukraine, ambako takribani wanajeshi 500 waliweza kuuawa kwa muda wa saa 24 zilizokwisha kupita, ambako uundaji wa mitambo mitatu, Giga, brigade 4 za shambulio, jeshi la shambulio la kikosi cha wanajeshi wa Ukraine, kituo cha mashariki cha vikosi maalum vya operation na brigade 2 za walinzi wa kitaifa walishindwa katika maeneo ya makazi ya huko Miro, Lubovinka, Ziverovo, Krasnomayesk katika Jamhuri ya Watu wa Donetsk, ambako pia Kyiv ilipoteza zaidi ya wanajeshi 500, magari 4 ya kivita, magari 7 na silaha 2, ikiwa ni pamoja na kitengo cha mizinga cha 155 kilichotengenezwa na Kaisari nchini Ufaransa, wizara iliweza kueleza hivyo. Pia katika muda wa saa 24 zilizopita, vikosi vya mapigano vya Urusi vya Magharibi vilisababisha hasara kwa wafanyakazi na vifaa vya brigade 6 za jeshi la Ukraine, ambako adui yani Ukraine alipoteza hadi wanajeshi 230, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imeeleza hivyo. Kwa ujumla, hasara za adui zilifikia askari 230, tanki, shehena ya kivita ya M577 na gari la kivita la HMMWV iliyotengenezwa huko nchini Marekani, magari 7 na bunduki 6 za kivita, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imeeleza hivyo. Pia kituo cha vita vya elektroniki, kituo cha rada ya kukabiliana na betri ya AN/TPQ-48 na bohari 2 za risasi ziliweza kuharibiwa na vikosi vya Moscow. Pia vikosi vya jeshi vya Ukraine vilipoteza hadi wanajeshi 160 katika ukanda wa mapigano na vikosi vya Urusi vya mashariki, wizara imeeleza hivyo, ambako vikosi vya mapigano mashariki vya Urusi viliendelea kusonga mbele katika ulinzi wa adui yani Ukraine na kusababisha hasara miundo ya gari la ndege, vikosi vya mashambulizi ya milimani vya vikosi vya kijeshi vya Ukraine, kikosi cha wanamaji na vikosi vitatu vya ulinzi katika maeneo ya makaazi ya huko Nocheni
lakini pia huko Guriapol na Chevone katika eneo la Zaporizhzhia. Kwa ujumla, wanajeshi wa Ukraine walipoteza hadi wanajeshi 160, magari 9 na vipande vitatu vya ufyatuaji risasi, ikiwa ni pamoja na hawitzer iliyotengenezwa huko nchini Poland ya milimita 155 inayojiendesha yenyewe, lakini pia ghala la risasi liliweza kuharibiwa. Pia vikosi vya jeshi la Ukraine vilipoteza hadi wanajeshi 70 na vituo viwili vya kivita vya kielektroniki katika muda wa saa 24 zilizopita kutokana na hatua za kundi la vita la Dnipro kutoka Urusi. Wizara ya Ulinzi ya Urusi imeeleza hivyo, ambako imefafanua ya kuwa vitengo vya kikosi cha vita vya Dnipro viliweza kuboresha hali kando ya ukingo wa mbele na vilisababisha hasara kwa wafanyakazi na vifaa vya brigedi za shambulio la mlima, brigedi 3 za ulinzi wa pwani za vikosi vya jeshi la Ukraine na brigedi ya ulinzi katika maeneo ya makazi ya huko Malayatok-Machinka, Kameskoye, Povokatovi na Antonivinka katika mkoa wa Kherson, ambapo kwa ujumla hadi askari 70 wa Ukraine waliweza kuuawa, magari 3, vipande viwili vya silaha za kigeni, bohari 2 za risasi na vituo viwili vya vita vya elektroniki viliweza kuharibiwa. Nacho kitengo cha mapigano cha kusini cha Urusi kiliweza kuchukua safu na nafasi nzuri zaidi, ambako pia viliweza kusababisha hasara kwa vikundi 6 vya magari, askari wa miguu, brigedi za ndege za jeshi la Ukraine, brigedi ya vikosi maalum na brigedi ya ulinzi wa eneo katika maeneo ya makazi ya huko Tarasovinka, Makovo, Novaya na Chasiv mwa Jamhuri ya Watu wa Donetsk. Kwa ujumla, kulingana na Wizara ya Ulinzi ya Urusi, imesema ya kuwa wanajeshi wa Ukraine takribani 360 waliweza kuuawa na kitengo hicho, lakini pia tanki, magari mawili ya kivita, magari 9 na hawitzer iliyotengenezwa nchini Uingereza ya milimita 155 FH-70 na kituo cha vita vya elektroniki, pia kituo cha kijasusi cha elektroniki na bohari 2 za risasi ziliweza kuharibiwa na vikosi vya Moscow kwa muda wa saa 24 zilizokwisha kupita. Na hiki ndicho ambacho Wizara ya Ulinzi ya Urusi imeweza kuripoti kuhusu operesheni zake kwa muda wa saa 24 zilizopita dhidi ya vikosi vya Ukraine. Hivyo basi, taarifa zingine kutoka huko Urusi na Ukraine nitazidi kukufahamisha kila siku. Cha msingi na kukumbusha kwamba endelea kunifuatilia kila siku na kila wakati. Pia umebonyeza neno subscribe kama bado hujafanya hivyo. Asante kwa sasa, na pia karibu sana hapo baadaye kwa taarifa zingine zaidi siku ya leo ya Machi 24 ya mwaka 2025.